amekusaidia, unarudi unageuka, unasema odo ikukufikia, ikufika mita. Hiyo ilikuwa doa wa Kenya alikuwa akusaidia, si ndio? So wacha kulialia, toka hapo nje, ingia kwa mjengo, ingia kwa kuuza mandazi ama anything, uza maji kwa Moshi, uza hizi vitu na wache kulialia. Mtu wa kulialia wa Kenya wanamjua, hiyo title ilishachukuliwa na Bahati, alishachukua hiyo title ya kulialia. So itabidi tu wewe umepambana, unaona, pambana tu, sio wote ni wanaume na Wakenya wakufanyii kazi, unaona. Walisha play part yao na waliona how appreciate. So pambana kama mwanaume, badala ya kulialia kwa social media, we nyamaza, ambia serikali kupatia kazi, si ndio?